Ni kukaribisha tena kwa wakati huu ambapo tulikuwa tunaendelea na lile somo letu kwa habari ya uponyaji wa Yesu Kristo, na jana tulianza kwa habari ya utangulizi. Tulikuwa naangalia vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia unapoomba kwa habari ya uponyaji kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ambalo tuliona kwamba ni kwenda mbele za Mungu kwa toba au kutubu. Tulisema kutubu kunaondoa ule ukuta wa sisi na Mungu, inatengeneza ukaribu, maana dhambi ndio huwa inazuia Mungu asiweze kusikia maombi yetu. Jambo la pili ambalo tulianza kuligusia, ndio ambalo tutachukua muda mrefu kidogo, ilikuwa ni kwa habari ya kutambua ahadi za Mungu. Fika binafsi uweze kutambua ahadi za Mungu. Nikasema kwenye Biblia kuna ahadi nyingi za Mungu zinazohusiana na uponyaji. Mungu ametuahidi ahadi nyingi. Unapokuwa unajua ahadi ambayo Mungu amekuahidia, unakuwa unafahamu hata jinsi gani ya kudai, kwa sababu unajua unachokidai, au unapoenda kuomba unakuwa na uhakika na kile kitu ambacho ni Mungu mwenyewe amekuahidi. Ila kama huna uhakika, manake hata unapoomba unakuwa na mashaka. Lakini nataka nikwambie kabisa kwamba Mungu wetu ametuahidia uponyaji. Ukisoma sehemu nyingi kwenye Biblia ameahidi uponyaji, lakini pia hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuja duniani alihubiria watu habari njema za ufalme, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinaambatana naye ilikuwa ni uponyaji na watu kufunguliwa. Jana tuligusia kwa habari ya ile Isaya 53:5 ambaye anaonyesha kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Leo natamani tuweze kuangalia mistari michache ambayo inagusia hii sehemu. Ukisoma pia ile Zaburi 30:1-2, utaona anasema kwamba Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Bwana Mungu wangu, naliita kwa nguvu, nawe ukaniponya. Naliita kwa nguvu, nawe ukaniponya. Hii ni ushuhuda wa watu ambao walimuita, manake walimuomba kwa mioyo ya dhati ndani ya mioyo yao, na Mungu akawaponya. Imeandikwa ili na sisi tuweze kujifunza kwamba Mungu wetu yeye ni mponyaji. Na kama ni mponyaji, manake utendaji wake Mungu haujabadilika. Jinsi alivyofanya kwa kina Daudi, jinsi alivyofanya kipindi Yesu yuko hapa duniani anatembea na ubiri, ndivyo ambavyo anaweza kafanya hata leo. Sasa huyu anasema naliita kwa nguvu, nawe ukaniponya. Manake Mungu alihusika kumponya. Pia tukisoma ile Zaburi 107:20 anasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Sehemu nyingine anasema hulituma neno lake na kutuponya. Manake yeye anatuma neno lake ili tuweze kuponywa. Tunaponywa nini? Afya zetu tunaponywa, nafsi zetu, roho zetu. Afya zetu manake magonjwa ambayo yanatesa afya zetu yapo, lakini roho zetu kuna adui wakati mwingine anaingia, anapandikiza vitu ambavyo sio vya kimungu ndani yetu. Mapepo unakuta yameshambulia, mara nyingine tunakuwa abnormal. Unapozungumza kwa habari ya ugonjwa kitaalamu ni kwamba kwa Kiingereza wanasema ni abnormal condition which occur in the body. Ile hali ya kutokuwa kawaida ambayo inatokea ndani ya mwanadamu. Sasa kwenye nafsi, maana yake mtu anaweza kafika sehemu asiyo kawaida, maana yake atakuwa anaumwa. Kwenye roho yake anaweza kafika sehemu asiyo kawaida, mapepo yakaja akamvamia, maana yake huyu mtu anaumwa. Lakini pia kwenye mwili wake afya kawaida, anafika sehemu huyu mtu anaumwa asipokuwa kawaida. Sasa kwa namna hiyo anasema hulituma neno lake na huwaponya. Hulituma neno lake kwa lugha nyingine ili atuponye. Anatuponya sehemu zote. Kuna mtu mwingine unakuta ndani ya moyo wake amekata tamaa, amevunjika moyo,
ndani ya moyo wake, maanake nafsi yake inasumbuka, nafsi yake hana raha, hajatulia. Maanake huyu mtu anaumwa, anahitaji uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo. Mwingine ndani ya nafsi yake amefungwa na mizigo mizito ya yule mwovu Shetani. Mapepo yamemshambulia, amejitwisha mzigo wa mapepo, unatesa maisha yake. Huo nao ni ugonjwa ambao unahitaji kuponywa, na Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima. Biblia sehemu nyingine anasema kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na wewe mama, baba, kijana, binti unayesikiliza, yawezekana kweli hiyo sehemu umeteseka muda mrefu, lakini nataka nikwambie, anasema alituma neno lake ili atuponye. Na kwa wakati huu maanake ametuma neno lake ili aweze kuponya. Yawezekana wakati unateseka kwenye magonjwa peke yako, yawezekana umefungwa, Shetani amekufunga sehemu, na wakati mwingine nimesha kusema kwamba magonjwa mengine ni adui anakuwa amefunga mtu, na mwishoni unashangaa magonjwa kwenye mwili yanatokeza. Yawezekana umefungwa, adui amekufunga, lakini nataka nikwambie Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima. Na wakati huu na majira haya, Yesu bado anaweza akaachilia uzima kwako. Anaweza akaachilia uzima kwako. Anaweza akaachilia uzima kwako. Maana ndio kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya. Naongea na wewe ambaye wakati huu yawezekana kwenye nafsi yako unaona kabisa sijakaa vizuri. Naongea na wewe ambaye unajua kwenye mwili wangu unaona kabisa sijakaa vizuri. Unahitaji msaada wa Yesu Kristo. Kama hujampokea Yesu Kristo, nifuatishe maneno haya na Bwana atakusamehe, hatua ya kwanza, na hatua ya pili tunaenda kuomba na Bwana atafanya jambo juu yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkata Shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, kwa jina la Yesu. Amina. Weka mkono wako hiyo sehemu ambapo unaumwa niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wakati huu mtoto wako huyo ameweka mkono hiyo sehemu kwa imani. Ninatamka uzima juu yake. Ninatamka uzima juu yake, na wewe pepo ambayo umekaa ndani yake unatesa maisha yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia mwili wake, achia viungo vyake, achia viungo vyake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia moyo wake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, ninatamka uzima, maana Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Niseme Mungu akubariki sana wewe ambao umempokea Yesu Kristo. Niseme Mungu akubariki sana ambao wewe umeamini na Yesu Kristo amefanya jambo juu yako. Barikiwe sana, ubarikiwe sana.